ni commitment mmepewa kwamba kilomita zenu 33 zitatengenezwa Kitutu Masaba, zitaekwa lami. Kwa hivyo kesho tufike kwa wingi tumkaribishe rais wa taifa. Hakuji pale kama mwanasiasa, anakuja kama rais wetu. The difference. Kuna wakati Gisaira anavaa kofia ya orange, na kuna wakati Gisaira anawakilisha wakaazi wa Kitutu Masaba. Rais hakuja kupiga siasa, anakuja kuangalia miradi ambayo inafanywa na serikali kuu. Naomba tufike pale kwa wingi tumkaribishe rais, hata wenzangu ambao tunavaa kofia ya ODM. Fika pale tumkaribishe rais, kwa maana vile ambavyo atatengeneza itatusaidia sisi wote.